madereva wawili. Ilikuwa pikipiki zote mbili. Moja ilikuwa inatoka zaidi ya chini na moja ilikuwa inaenda. Sasa ilikuwa inafuatana na wish. Yo nini pikipiki moja ilikuwa mbele na wish ilikuwa nyuma. Ah nikasuka watu wanapepea juu nikazindio nikaambia majamaa watu wamegongo hapa. Napata watu aina watu wawili wamekufa hapo. Wawili wamepelekwa town. Zime sukumana. Kwa ile speed yenye wish ilikuwa inakimbia ikakuja kama imepita na hizo boda boda. Kidogo kidogo tukasikia pa, huyo jamaa alijaribu control lakini tukaona watu wakio juu. Kufika chini majamaa wamepasuka kichwa. Mimi hata hapo nilihofia kufika hapo juu niliona tu hii yote ni damu ilikuwa imemwagika huku chini. Hata kenye watu walikuja na watu walikuja mbio mbio. Wale watu walikuwa hapo wenye tuliona wako afadhali kidogo. Kaza kenye tuko tunaomba tu bumps ingeweza kuwekwa hapa ingekuwa kitu ya maana sana. Jumi naishi hapa hata kuna hiyo post ya pili tena ilikuwa accident na speed hapa. Unaona? So hiyo speed ndo tungeomba tu bumps iwekwe. Hapa panaitwa Duka Moja. On from nini Brook to Kericho Town.